因为你觉得留位置我这样不可能，我肯定要。然后我说，我进步，我再给你挖这样的。Ina maana mbalo Selena Chimbo chuuwa usichumbula mumata nuta ila tae mundi mundi manika. Dime sinanya tu chuba lumi usuku sha ita tae. Ini jenu liwane mchango tu. Itivine mba unge, itivine mba unge, itivine mba unge. Tale mbini mwishi na vana, mwishi na fiaka vitundu kwenye. Kwamba eshi mungu tumi eke tesa rabu itaki itumi echa imetemo eke nje la boku. So, uche mene, tenanya aingavi no, mwana tana mwane aka ine nove. Ini nye aingwa mpaka lo nilusu. Sasa faida ya nini nge ili. Ok, faida ya nini tijizo, mwana vangeza ya ona. Kisha inungea ni faida ya. Kwa hiyo mwana wane, yotaka msahada o mwana wane. Mpaku wa nchi tamu kama mbunivu wa shisecha vitundu wetu. Eh? Au lani inisha ya acheemi ya nisha uvutela. Ya usiana na ena gulesi wa maa. Mpaku wa shimu tamu kani kwa nini oe kina kena faida weni. Shina fata faida tenu uchungi. Yani mpaku ni musacha. Bange na hiyo honi oe kina kena faida. Kwa hiyo hocho. Lele bini tumishino vayano hocho mwana inumema. Ole mungu ni mwenyeo. Hau ni musacha. Hau weshi mbeo. Ama hito chewe vino. Ule wenu nisi nye kiva mwe. Kama oita jika lakini na vya mamatangu mwena china itakani. Ile kila mtu ale na waki mbome. Na hiyo ni mchuko robo itiwa ni mbome. Shayo. Nanyo mri ito vya mbome na vya mamatangu. Shida lori. Shida ole o. Onare mbela vii ino wane machi. Franka chinapata ichi minosi. Apala na franka chinapata na uwe kula vinge ni mbobo. Kwa hiyo mwa mwana umusamanisha bilobo. Kwa ni mbapa usapu na wafi ili ame mbobo. Mpako wa nchuta mika vitu ya hivyo sifo. Kwa shukuru. Kwa hivyo ni uwe na njala. Ni uwe na njala. Kwa hivyo ni uwe na njala. Shini ni mafikira mwane maisha. Kama mwambila ito. Mpako wa nchuta mke ni uwe na mwambila kia na faida. Na hata hini chunge. Yeah, tuwe na faida. Kweli. Yeah. Kwa hivyo na una mfadu hisa jamaa wane tu. Kwa hivyo kama hivyo famsini. Hiya tumo tendevi hivyo tata. Na shukuru chua falanga ichicho. Hey. Kwa Awo mufikiri ya mango kama wachishika anu choo si tumia. Kwa hivyo mwelu? Haa. Sa, mwela kiburi kabisi. Oke. Kushi yena ula leo uvivyo tu. Odi? Odi? Karibu. Asante. Karibu. Za saizi. Salama. Karibu. Asante. Habari zenu? Nzuri. Kwetu ni nzuri labda hapa. Ah, patuko sawa, sema nilikuwa natoka, sijui ni ninafanya naona sana kwa sababu naelekea kidogo kule kwa kufanya fanya kazi. Sasa mimi atujiji tena. Eh? Sasa maana ni tulikuwa tunaomba jeu nafasi kidogo ya kuongea na wewe. Ah. Karibu ni kama karibu ni sasa nilikuwa natoka fasta kwa sababu acha subiri kidogo na leta vitu. Ah. Professor Mwenye. Najua hicho kibidi bwana, yani usiposema kwamba ufanye kazi. Yaani unajikuta unapambana. Karibu jamani, karibu ni. Karibu ni kaeni. Yaani ni vitu vyangu ni vyote mali. Kama unaingia kazi. Karibu ni. Asante. Za huko mtoka. Kiukweli tunamshukuru Mungu. Ndiyo, samahani kidogo tunaweza kufika nyumbani bila taarifa. Maana tumefika lakini tumeelekezwa na mtu kwamba hapa ndio ndio kwa mwenyekiti. Mimi naitwa Eric. Na huyu hapa ni mdogo wangu anaitwa Hashim.
Sisi ni wageni kidogo kwenye kijiji hiki. Tunatokea mjini. Na ni watu ambao ni wageni kidogo hapa na hatuna makao yoyote. Tunatokea mjini. Lengo la kufika hapa ni kwamba maisha mjini yametushinda kwa. Tulikuwa tukiishi hapo mwanzo katika kijiji cha kawa. Tulikuwa tunaishi na wazazi wetu wote wawili, baba na mama. Lakini kwa bahati mbaya Mungu akawa amependa zaidi yetu. Kutokana na matatizo ambayo tulikuwa kule, hatukuweza kuendelea kuhimili maisha pale. Alafu hata hivyo tuna maadui wengi sana kule, mimi na mdogo wangu. Hivyo tukasema tuende mjini kwenda kutafuta maisha mengine. Lakini pia maisha mengine ya mjini hayakusema. Kwa maana kuwa mjini kila kitu ni pesa. Lakini kutokana na ubovu wa maisha tuliokuwa nao kijijini, hatukuweza kuishi vizuri mjini kutokana na elimu yetu ilikuwa iko chini sana. Kazi ngumu zilitushinda. Kokota makopo kuitumisha. Lakini hata hivyo tulizidi kuwa ni watu ambao wanaishi katika maisha tatanishi sana. Kwa tukasema hapana, hatuwezi kufa sehemu wakati sehemu ambapo tunaweza kutupa msaada kwa. Tukasema kwamba hatuwezi kurudi kijijini kwetu kwenye matatizo mengi na sisi. Ndio maana tumeamua kuja hapa kijijini. Tafadhali basi, lengo kubwa tunahitaji msaada wako. Tulifika tukaelekezwa hapa, tukasema kwamba hatuwezi kwenda sehemu yoyote, ni bora tuende kwa kiongozi wa kijiji. Na ndio maana tuko hapa. Mimi na mdogo wangu tunahitaji msaada wako. Najua kwamba nishakuelewesha kitambo sana, lakini bado unanizungusha. Nishakwambia nakuhitaji na kupenda, lakini bado unanizungusha mpaka sasa hivi. Lakini si unajua kipingamizi nilipo. Kipingamizi ni kipi? Wewe ni mchumba wa rafiki yangu. Mimi sikujua kama uko. Yaani bado unamwaza rafiki yako. Sasa mwingine nani? Mimi ni unajua jinsi nilivyokuwa naishi nilizo. Mimi ni yeye hivi. Labda ni kutosha. Mary, mimi ndo mwenye maamuzi. Nimeamua sasa mimi naishi na wewe. Mimi rafiki yako simpendi tena. Naita angekuwa ananipenda angekuwa ananipigia simu. Sawa. Angekuwa anajua samani yangu iko sehemu gani, kunijulia hali. Lakini toka alivyoenda mpaka hivi tunavyoongea sasa hivi, sio kunipigia simu mara moja. Hivyo utasema hapo kuna mapenzi kweli? Kuna mapenzi kwenye simu? Acha rafiki yako, mimi nakupenda wewe. Sawa. Kwa baada sasa. Karibuni kwa. Labda niseme karibuni kwanza, kwa sababu ni sura geni na ndo mareni ya kwanza kufika hapa. Ndiyo, kama nilivyoelekezwa mimi ndo mwenyekiti wa kijiji, na nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji nikiongoza watu, siongozi nyama. Na sio mimi tu ndo kiongozi, nina watu wengine ambao wananifuata kwa nyuma huko, washauri wa chini yangu, wote tupo tunafanya kazi. Kulingana hivyo basi, vijana mimi nimewapata vizuri. Lakini sina uhakika wala sina hata pasenti moja ya kuwakaribisha nyinyi kwa ninavyoona nyinyi kwenye hichi kijiji. Na hata kama nikiwakaribisha, naanzaje labda kuwakaribisha wakati mimi kama mimi nina viongozi wenzangu ambao wako nyuma yangu, sijashirikiana nao kujadili kuhusu swala la kuwakaribisha kwenye hichi kijiji. Yaani hicho kitu hakipo na hakito kuwepo. Kwa msaada wangu, kwa sababu kijana kama nini, nendeni mjisaidize kwa hali moja ama nyingine,
niite viongozi wenzangu tukae tujadili hilo swala. Tutakachokisema kwenye kikao chetu cha uongozi tuite na wanakijiji. Sawa, mimi naelewa unavyosema na nimekuelewa. Kwa kundi basi, nimeshachelewa sana. Mary, sikia kwa kikini. Mimi rafiki yako akifika nitajua naongea naye. So, utajua ni kipi nikifanya. Cha kufanya ni wewe kuniamini. Sawa. Mimi nitakuomba kwa moyo wangu. Mimi nakupenda. Usiwaze kusudi lako. Sawa. Naelewa. Lakini mbona uko kama hujaridhika? Nimeridhika kidogo. Sawa. Okay. Kwa safari yako ni wapi ndio? Nashindikiza na kama nifikie. Kuna sehemu nzuri kufika hapo na mtu nimeagizwa. Hata hivyo nimeshachelewa hapa, nimechukua muda. Lakini si kwa ajili yangu. Twende basi. Kwa sababu shida itakayotokea mimi nikileta haitakuwa kwangu mimi kiongozi, itakuwa kwa wana kijiji. Naisi hapo nimeelewa kijana. Mwenyekiti, tumekuelewa, lakini si hatuna matatizo yoyote. Ni tulichokileta hapa, tumekuja na nguo tu, hamna chochote ambacho ni kibaya ambacho kinaweza kukusababisha kwenye kijiji chako. Tuna nguo tu, ukizingatia na sisi ni vijana kama wewe, tunahitaji msaada. Jaribu kutuonea japo hata roho ya huruma eti. Ndio mwenyekiti. Alafu kama kuna vitu vyovyote ambavyo unaweza kuwa navyo na wasiwasi juu yetu, sisi ni vijana wema tu. Hizi ndio unataka mimi kule mjini. Mwenyekiti, sidhani kama kuna uzoefu na unaweza kushindikana katika siku saba. Kwa hiyo tunaweza tutatoa. Basi hamna shida, nikatoa kule kwenu. Lakini mimi ni kwamba mpaka niite viongozi wenzangu. Umeelewa vizuri? Tena mlinikuta nilikuwa natoka. Yaani sitokuwa na mengi ya kusema. Karibuni, nendeni. Niite viongozi wenzangu tujadili hilo swala jamani. Mimi acha ni namba zenu, mimi nitawapigia. Si nimesikika vizuri jamani? Basi tunashukuru kwanza kwa kutupokea. Mimi mpokea mtu pia ni kitu kikubwa sana. Basi mwenyekiti, sisi tunakushukuru sana. Kama nilikuwa natoka, sitataka kushukuru kwingi. Mie nendeni. Nendeni hapo mimi nikuna karatasi nene kuzifanya kijijini hapo. Sio kama mkono mmoja kurudi. Ah, karibuni. Karibuni kabisa kulingana na hali kusema kwamba nashukuru kuweza kurudi kwa mimi. I'm sorry. Karibuni. Samahani. Bila samahani. Bila samahani. Mimi ni jua zingu ni vijana wazuri. Yaani nilipoona nikasema jamani, vijana wa watu. Ah, sikilizeni. Vijana. Hebu rudieni kidogo. Unajua mimi sitaki nionekane mbaya jamani. Kwa vijana wenzangu kama mimi. Siwezi. Yaani hata ikulu nikipiga simu kwa mheshimiwa rafiki kama nimepokea wageni fresh, hamna shida. Inakuwa iko sawa. Kulingana na hivyo basi nilisema bana. Ulisema mnatoka mjini? Ndio. Na mkoona mtaenda kwenye kijiji chenu? Ndio. Ile mje tu hapo kama kijiji. Mimi mwenyekiti wa watu mzuri tu sana. Mimi mwenyekiti wa watu mzuri. Karibuni. Labda hatujielewa. Labda nafasi labda ya kukaa. Kusema kukaribia. Nasema mkaribie nyumbani.
sijui kama kuna vijana wazuri ndio maana nimechaguliwa kufanya kazi. Yaani nafanya kazi kulingana. Karibuni nyumbani. Wale niliwaambia nitawaita. Wana kijiji, ona sikilizeni niwaambie nimekaribisha vijana kulingana na hali kama ilivyo. Unajua ni vijana wanahangaika. Kama utakapoenda na wao hangaike, wapo karibisha. Sema, yaani wacha niona watu. Kwa nini? Tunashukuru sana. Eh, asante. Sawa. Nilijua kama nitapiga nguo. Karibuni nyumbani. Mimi nao wada mchashi jamani. Karibuni tena. Asante. Karibu. Wewe ndio ulisema unaitwa Hakimu. Hakimu wa kule mahakamani? Hapana. Hashimu. Hashimu. Wewe ndio nini? Beriki? Mimi ni Eriki. Unajua au majina mbili na changanya. Jamani hebu leta begi. Leta begi. Mimi huwa mtu mzuri sana. Leta begi. Karibuni. Asante. Karibuni. Karibuni. Hata nilikuwa naenda. Karibuni. Kwa kile kwa baada ya kula. Na chumba. Eh, ali kijijini. Tunafanya kazi. Yaani bila kujali kuna tuna nili na magilia. Ndio karibuni baba. Jisikie huru kama jisikia chumba kwangu. Huko nimezipo chumba kwangu pia jisikia kulala maji kachote unashuka tu kidogo unashuka na wewe ukishuka hivi. Ndio. Unashuka unachota maji pale unakuja unaoga. Bafu ile pale, choo kile pale. Yaani karibuni. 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 Basi hamna shida. Nisikieni huru, msiseme mwenye kitu baraka tuacha. Mimi shamisha na ana. Mimi masuala ya kijijini. Hakuna jini. Jamani karibuni tena. Karibuni tena. Nakuja sasa hivi tunataka hapa kijijini bila tatu gani. Ndio kama hivyo. Karibuni. Huru hapa ukani. Ukitaka nenda chooni, ukitaka nenda ukaoge ukani, yote ni wewe tu. Karibuni. Eliza. Hivi wewe au? Ni mimi. Eh, ngoja kwanza. Lini ulikuja? Yaani hapa hivi nina siku nne. Siku nne zote kabisa mimi nazurura kijijini kwetu kote hapa mimi nazurura kila sehemu. Mbona sijakuona wala kukutana kama hivi? Ah, mimi nasema tu. Yaani kila muda nashinda nyumbani. Wala hata sipati muda kutembea tembea nitoka nifike kabisa. Bah. Yaani afadhali nimekuona maanake siku nyingi hapa nilipo mwenyewe sijaoa. Yaani mwenyewe unajua tu toka siku zile. Umechelewa. Sio kuchelewa. Wewe mwenyewe unajua toka siku zile tulikuwa kwa maana moyo wangu kabisa kwako. Sina chaguo lingine. Kwa sababu mpaka wewe unanifikiriaje na maana nishakwambiaje kila siku na hivi umerudi sijui. Hem niambie kwanza. Lakini nafikiria kila nikija hapa yani nikelele Eliza Eliza Eliza. Kumbuka Eliza kasoma. Sawa. Naoni mwanaume ambaye hujasoma. Inabidi niache mimi Eliza niolewe na wasomi wenzangu. Alafu wewe oa oa jinga au mapito ya jinga hapa wanaishi hapa kwetu. Sawa. Nafikiria ni wewe. Ah, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unajua mimi kuhusiana na kusoma sana na hiyo kwani. Sababu unajua kila mtu ana uwezo wake wa kimaisha. Mimi nakuomba kama ndivyo zake kukuambia mimi nakupenda kabisa. Mpaka leo yani moyo wangu bado unakusubiri, umeroga moyo wangu kabisa. Na? Amna mimi sijaroga moyo wako. Ila kuna mtu kakuroga. Ili umpende Eliza, ila Eliza arogeki. Sawa. Okay poa. Tusipoteze muda. Kuna mambo mengi ambayo naenda kuyafanya. Hivi nakupa mtihani wangu, nahitaji ufaulu huo mtihani. Mtihani? Sasa mtihani tena na mimi baba. Unaogopa nini? Na wakati unasema Eliza anakupenda. Unaogopa nini? Na wakati Eliza mwenyewe huyu ambaye unampenda ndo anatoa huo mtihani. Basi kama itakuwa mtihani ambao utakuwa sasa na uwezo wangu basi nitaangalia kile nafanya mimi naambia kwa nini mtihani gani. Okay. Nakupa siku hizi. Ndani ya siku mbili. Nahitaji uniletee laki moja. Yaani leo na kesho uniletee laki. Tafikiria mtihani wangu ndio. Okay, poa. Laki moja. Eh, tutazidi.
Hiyo hiyo. Alafu ukipata nyumbani unapofahamu haina shida. Laki moja umesema? Hiyo hiyo. Alafu nakukuta nyumbani pale. Pale pale. Sawa. Halo, mambo. Sawa. Kwangu. Mimi niko nyumbani hapa lakini najisikia vibaya sana. Sawa. Yaani toka asubuhi. Toka asubuhi nasikia tumbo linaniuma sana. Ningekuomba uje mara moja. Na kazi. Please nakuomba njoo kwanza. Mama. Sasa, ndio lazima tutakuwa. Kuna shughuli hapana faida. Okay. Sasa ni kuja kwa. Basi kwa WhatsApp. Ame gani usangeni ndo plan. Karibu. Na bora. Karibu. Sasa hapa. Niche na wanchi. Lakini nilikuwa ninapata shida, enwele shida yani haraka sana. Bila vitu vina uwatibula lo kalangu lo na walo yelo. Kavole ola mbumu.